Let's call upon the name of the Lord this morning. Let's call for His glory this morning. We need His presence in our lives, oh my God. We need You, Lord, in our lives, oh my Father God. Take control of our lives, my God. Lord, we thank You, Jehovah, Father God. We worship Your holy name, Jehovah, my God. You are worthy, my God. You are worthy, Lord. Jina lako Bwana litukuzwe, Bwana. Jina lako Baba liinuliwe, Mungu wetu, Bwana. Wewe ni Mungu wa pekee, Jehovah Jireh. Wewe ni Mungu uishio milele, Bwana. Lord, we bless Your holy name, Jehovah, Father God. I bless Your holy name this morning, my Father God. I glorify Your holy name this morning, my Father God. Your name is so great, my Lord, my Father. You are my Savior, You are my Jesus, God. In You, my God, I take my refuge, my God. In You, Lord, I take my refuge, my God. Because You are the only strong tower that I know, my Father. You are the only God that I know, my Jesus. There is no other God like You, my Father God. There is no other King like You, Jehovah, Father. There is no other Lord like You, my Father God. We bless Your holy name, Jehovah God. We bless Your holy name, Jehovah, my Father. Where any more will take one, my Israel, one. Where any more will share any more will take one. To not be any more one, I will need to go again and uncle Father. To not go by waiting and wait to take one. To not go to put a one up one. Jina lako Bwana litukuzwe milele Bwana. Jina lako libarikiwe milele na milele Mungu wetu Bwana. We glorify Your holy name, Jehovah God. We bless Your holy name, Jehovah, my Father God. We exalt Your holy name, Jehovah, my Father Lord. It's You, Lord, that we put our trust in, oh my God. It's You, God, that we commit all our confidence in You, my Father God. Because You are the only God, Father. You are the Alpha and the Omega, God. You are the Lord who changes, Lord, my Father God. You are the same yesterday, today, and forever, my Father. You are the only perfect God that we know, my God. No other perfect God we have apart from You, Jesus. You are my Jesus, Lord. You are my Savior, God. You are the Prince of Peace, Lord. You are the change, Lord, my God. We change, Lord, oh my God. We change, Lord, my Father God. You are the only God who is able to change times and seasons, my God. Where any woman I baptize my children, where any woman I baptize my children, where any woman I baptize my children. Wewe ni Mungu ambaye unabadilisha majira Bwana. Wewe ni Mungu ambaye unabadilisha nyakati Bwana. You change seasons according to Your will, my Father. You are the only God, my Father, that we know, my Lord. Wewe bala boshindika, my Father, lebelebelebele bosia. Jesus Christ, You are my Savior, God. You are my Savior, my God. We worship Your holy name, Jehovah, my Father. Tunalitoa jina lako Bwana. Jehovah God, You are holy God. Jehovah Father, You are holy God. Jehovah my Father, You are holy God. Jesus Christ, You are my Savior God. Jesus Christ, You are my Lord God. Tunainua jina lako Mungu wetu Bwana. Tunainua jina lako Bwana Mabwana. Mungu majeshi ni nani kama wewe Bwana? Mungu majeshi ni nani kama wewe Bwana? Mungu tamalaki mbingu na dunia Bwana. Utukufu unajaza kila upande Bwana. Hauwezi ukalinganisha na utukufu wa damu. Wewe unakaa juu mbinguni Bwana. Wewe pale unang'aa zaidi Bwana. Unatisha utukufu wa wanadamu, unang'ara kabisa Bwana. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, usafi wa wasafi Bwana. Mungu ambaye hana lawama yoyote, hauna mawaa yoyote. Kila jambo ambalo unalinena Bwana ni hakika katika maisha yetu Bwana. Nasi tunasadiki neno hilo Bwana. Tunakaa ndani yako Yehova Jireh, kwa maana ndani yako Bwana kuna usalama, ndani yako Bwana kuna amani Bwana, ndani yako Bwana kuna utulivu Bwana, ndani yako Bwana kuna uzima Bwana, ndani yako Bwana kuna furaha Yehova. Kwanza tunajikaa ndani yako Bwana. Hivyo kapata kuburudika Bwana. Hivyo kapata kusikia uzima ndani ya maisha yetu, uzima ndani ya maisha yetu Bwana. Mungu wa mbinguni na kuinua Bwana. Ni nani mwingine kama wewe Bwana? Ni nani mwingine kama wewe Jehova? We glorify Your holy name, Jehovah. We lift up Your name, Father, because You are holy. My God, my Father, Lord, I thank You, God. Lord, I bless Your holy name, Jehovah, my God. Bwana wa mbinguni na kuinua Mungu wetu. Bwana wa mbinguni na kubariki Bwana. I love You, my Father, because You are my Savior, God. Because You love me, Father. But while I was still a sinner, God, You came and died for me, God. You died on the cross. You shed Your blood so that I might be saved, God. Who is me, God, that You are so mindful of, my God? Who is me, my Father, that You love me so much like this, God? Who is me, my Father? I don't really feel to be in Your presence, God. But when You love, God, You have allowed me, God, to stand in Your presence, God.
me, my Father God. Revive me, oh my God. Strengthen me, oh my God. His morning, my Lord. Strengthen me, God. I need you, Father, more than anything, Jehovah God. I worship you, Lord, because you are the only God. I worship you, Jesus, because you are the only God. I lift up your holy name, God, because you are the only holy God that we have, my God. Lord God, I thank you, Jehovah. Lord God, we bless your holy name, God. Lord God, I bless your holy name, God. Lord God, I bless your holy name, Jehovah. You are holy, God. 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 Just lift up your hands right now as you worship God. Lift up your hands now as you worship God. Thank you, God, you are so excellent. You are wonderful, Lord. You are wonderful, Lord. Lord, you are so loving, God. I love you, Lord. You're worthy, Lord. Worthy, worthy, worthy is your name. I give you all my life, Lord. Take control over my life, Jehovah God. Lord, I need you, Jehovah. I need you, my God. More than anything, Lord. In the name of Jesus, Lord. In the name of Jesus, God. In the name of Jesus, God. One be a Jehovah, one else be a Lord. One be a one a Jehovah. You are holy, Jesus Christ, my Savior. What is your name, Lord? What is your name, Jesus? Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Bwana. Unaweza yote, Bwana. Unaweza yote, Bwana. Unaweza yote, Bwana. Unaweza yote, Bwana. Tunakuinua Mungu wetu, Bwana. Tunakuinua Mungu wetu, Bwana. Tunakuinua Mungu wetu, Bwana. Tunakuinua Mungu wetu, Bwana. Lord, we bless your holy name, God. Oh, bless you, God. Yes, Lord God, we bless you, Jesus. Oh, hallelujah, God. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, Lord, we bless you, God. Oh, we bless your holy name, God. Oh, bless your holy name, God. Way.
your name, Jehovah God. We magnify you, Lord. We magnify you, Jesus. Holy is your name, God. Holy is your name, God. Holy is your name, Jehovah God. Holy is your name, Jehovah Father. See you.
they move. Thank you.
bless you, Jesus. Lord, we bless you, God. And we honor you this morning. Be glorified. Be magnified. In Jesus' name we pray.
Christ could not have done so, where will we be today? Nisingeni kuwa ni wewe, nisingeni pata wokovu. Nisingeni kuwa ni wewe, nisingeni pata wokovu. Nisingeni kuwa ni wewe, nisingeni pata wokovu. Nisingeni kuwa ni wewe. Hallelujah. Father, we thank you. We bless your holy name, Jesus. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Father, for allowing us to come into your presence to worship you. We don't deserve to be here, Lord, God. But by your love and your grace upon us, Lord, you enable us, Lord, to be in your presence to worship you. God, we thank you. We thank you. We thank you. We thank you. We thank you, Jesus. God, just begin to thank you. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Hallelujah, God. Hallelujah, Jesus. You know, just coming into the presence of the Lord. Just a tradition. We don't come to church because it's Saturday Sunday. We have to come to church. But we come to encounter Him and to encounter His presence. A little bit of so go on. We come to encounter His presence. Amen? Yeah. So when you go to encounter one, when you go back home, we don't encounter Him anything. His presence is so real in our lives. The presence of God is so real. If you don't come to church and you don't feel anything, then you have a problem. Unapokuja kanisani na hauhisi chochote basi kuna shida. You need to encounter His presence. Unapaswa kukutana na uwepo wake. Flowing through you. Ikipita ndani yako. Around you. Kando yako. Feel the presence of God. Uhisi uwepo wa Mungu. We're not here because of pastor. Hatuko hapa kwa sababu ya mchungaji. We're not here because of our friends. Kwa kwa sababu ya marafiki. But we're here to meet our creator. Tuko hapa kukuta muumbaji wetu. He says where two or three are gathered is there. Anasema mahali popote wawili watatu wanakutana yuko pa. He is in their midst. Ako katikati yao. So he is here. Sasa yuko hapa. And if he is here, you must encounter him. Iwapo hapa lazima ukutane naye. Amen? Amen. Because you can be here and you are absent. Unaweza kuwa hapa na haupo. So you must be here and you are here. Lazima uwe hapa na uwe hapa. Feel the presence of the Lord. Na uhisi uwepo wa Bwana. Amen? Amen. No, God so loved us so much. Mungu alitupenda sana. That He gave His only begotten Son. Ili hata akamtoa mtoto wake wa kipekee. So that His Son can also make us become the sons of God. Ili manaye pia katufanye sisi pia kuwa wana wa Mungu. Behold, what a manner of love the Father has given unto us. Upendo uliaje ambao Bwana ametupa. That we should be called the sons of God. Ili tuweze kufanyika wana wa Mungu. God gave His Son. Mungu alitoa mwanawe. So that He may get sons. Ili basi akapate watoto. The spiritual realm. Katika ulimwengu wa kiroho. We don't have daughters and we don't have sons, just have sons. Katika ulimwengu wa kiroho tuna wasichana na wavulana, tuko tuna wavulana. Amen. When you in the spiritual realm, you're just a son of God. Wakati wa kiroho basi wewe ni mwana tu wa Mungu. Amen. Amen. So we have all
You have only been made the sons of God. And you will become sons of God by accepting the work that Jesus Christ did at Calvary. A place that was made to torment human beings was Calvary. That was the worst place on earth. And when Jesus was betrayed, was before Pilate. Somebody was to be released and Jesus to die. So Jesus took the place of Barabbas. Barabbas. This guy was a criminal. He was stubborn. But when Jesus was there, Barabbas was set free. Barnabas akachiliwa huru. And Jesus took the place of Barabbas. Na Yesu akachukua nafasi ya Barnabas. And we were the Barabbas also. Na sisi pia tulikuwa Barnabas. So Jesus came and took the infirmity that would have befallen us, and it was put upon himself. Na Yesu akakuja akachukua ile ambayo tujaitewa na akajiitia. All our iniquities were transferred to him. Basi uchafu wetu wote ukapitishwa kwake. And all it's because of our sins that why Jesus Christ was punished. Na ni kwa sababu ya dhambi zetu Yesu akaadhibiwa. We were the people who deserved to be punished. Ni sisi tulistahili kuadhibiwa. We were the people who deserved to die. Ni sisi tulistahili kifo. But Jesus became a substitute for us. Na Yesu akafanyika badala kwa ajili yetu. He took our place. Akachukua nafasi yetu. He took our place. Akachukua nafasi yetu. And anybody now, na mtu yeyote sasa, in this world, kwa hii dunia, no matter if you are a Jew or a Gentile, haijalishi wewe ni wa wapi, you may be a slave or you are free. Unaweza kuwa mtumwa ama uko huru. When Jesus went on the cross, wakati Yesu alienda msalabani, he died once, alikufa mara moja, and he shed his blood, akamwaga damu yake. The blood of Christ, damu ya Kristo, is the life of Jesus Christ. Ni maisha ya Yesu Kristo. So he gave his life. Kama alipatiana maisha yake. He lost his life. Alipoteza maisha yake. That you may get life. Ili wewe upate uzima. The life that you have. Maisha ambayo uko nayo. You have it because of Jesus Christ. Uko nayo kwa sababu ya Yesu Kristo. You are able to commune with God because of what you did. What Jesus did on the cross. Unawasiliana na Mungu kwa kile Yesu alifanya msalabani. And if you don't believe in the works that Jesus Christ did on the cross, na usipoamini ile kazi Yesu alifanya msalabani, then there's no way you can have communion with him. Hakuna jinsi utakuwa na ushirika na yeye. You have been separated from God. Umetengwa na Mungu. But Jesus came, lakini Yesu alikuja, to draw us close to God. Kutuleta karibu na Mungu. Amen. Amen. He came to bring the we who are very far away closer to him. Alikuja ili wale walio mbali wasonge karibu naye. The Jews were made to stumble so that with the world the Gentiles could be brought closer. Kwa Israeli walifanya kuwa wajenzi walivyo ili wale wa mataifa walete karibu. Amen. So we have been brought together, we have been reconciled to God through his blood, which is shed on Calvary. Tumeunganika na Mungu kupitia kwa damu ambayo alimwaga pale Calvary. A place that was meant to torment human beings. Mahali ambapo palifanyika kwa ajili ya kutesa wanadamu. Jesus went there. So, enda pale. And brought life. Akaleta uzima. At Calvary. Pale Calvary. So it's no longer a place of death again. Si mahali pa kifo tena. But now it's a place where everything was our debts were cleared. Ni mahali ambapo madeni yetu yalifutwa. And we found life at Calvary. Na tukapata uzima pale Calvary. We who were criminals. Sisi ambao tulikuwa wahalifu. We who were lost. Sisi tuliopotea. We were found at Calvary. Tukapatikana pale Calvary. Another name of Calvary is Golgotha. Basi jina lingine la Calvary ni Golgotha. A carnal mind. Carnal mind. Akili ya kibinadamu. They think that it's a place of death. Wanafikiria ni mahali pa kifo. But it's a place where our debts were paid. Ni mahali ambapo madeni yetu yalilipwa. We found victory. Tukapata ushindi. At a place called Calvary. Mahali ambapo panaitwa Calvary. There is hope in Calvary. Kuna tumaini pale Calvary. Hallelujah. Amen. There is hope at Calvary. Kuna tumaini Calvary. So if somebody
get you there, thinking that's going to kill you there, already Christ has taken over that place. And when you're thrown there, you find life. Hallelujah. Amen. Then Jesus said in the book of Matthew, yes, 28, he said, this was the last words of Jesus Christ before he went to heaven. Now here is speaking to his disciples. Now his disciples believe that Jesus Christ has risen from the dead. So he's speaking to them because now they have believed in him. He was commissioned on those people who were born again. If you want to see the kingdom of God, amen? Amen. If you want to see the kingdom of God, you must be born again. After you are born again, you are commissioned. Unapozaliwa mara ya pili unatumwa. Amen. Amen. And verse 18. Basi mstari wa 18. He says, anasema, and Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote binguni na duniani. All authority has been given to me now. Mamlaka yote nimepewa mimi sasa. Because I have overcome everything. Kwa sababu nimeshinda kila kitu. Now I have the authority. Sasa niko na mamlaka. Now the same authority that I have been given. Yani mamlaka ambayo nimepewa. Now they go therefore. Sasa nendeni. Now we are going within the authority that Christ has given us. Tunaenda na yale mamlaka ambayo Kristo ametupa. The keys of the kingdom have been given to the church. The authority of Christ has been given to the church. So we are being told, go therefore. Make disciples of all nations. Amen. Amen. Go and witness. Go and witness. Nenda mkashuhudie. Go and share the gospel. Nenda mkashiriki ujumbe. Two things. Mambo mawili. Witness. Kushuhudia. And gospel. Injili. Amen. Amen. When you're going to witness, you're witnessing about what God has done in your life. Unapenda kushuhudia, unashuhudia kile ambacho Kristo amefanya kwa maisha yako. You are a living testimony. Wewe ni ushuhuda unaoishi. And then you give people the good news of the gospel. Alafu unawapatia watu injili ya ujumbe wa injili. The love of God upon men. Upendo wa Kristo kwa watu. How God so loved man. Jinsi Mungu alivyopenda mwanadamu. So you share the goodness of God. Unashiriki uzuri wa Mungu. You share the good news. Unashiriki ujumbe wa Mungu. And whoever believes, na yeyote atakayeamini, the gospel, injili, the good news you're giving, ujumbe mpya, you baptize. Basi baptize. Amen. Amen. You baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. God wants all these things to be included, all these names to be inclusive. Yes, Mungu anataka majina yote ya shirikisho. Because in heaven the Father, the Son and the Holy Spirit they bear witness. Ili kule mbinguni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanatoa ushuhuda. When you are being baptized, unapobatizwa, they witness. Wanashuhudia. So they say you baptize in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Anasema hapa batiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. After baptizing them, now teach them. Baada ya kuwabatiza sasa wafunze. Sometimes most of the time we do the opposite. Mara nyingi tunafanya kinyume. We make them disciples. We begin teaching them. Then we conclude with it. Baptism. Alafu tunamaliza na kubatiza. If anyone believes, yeyote atakayeamini, baptize, batize, then you begin teaching. Alafu anza kufunza. Amen. Amen. Baptism is mainly for those who have been born again. Kubatizwa ni kwa wale ambao wamezaliwa mara ya pili. We don't do it to the infant children. Hatufanyi kwa watoto. Because they don't know what they are doing. Kwa sababu hawajui kile wanachokifanya. But if they reach at a point where they can know, lakini wanapofika kiwango cha kujua, and they can believe the gospel, na wanaweza amini injili, then we baptize them.
tunawabatiza. Amen. Amen. But small children, the baby, those small babies, lakini wale watoto wachanga, we dedicate them to God. Basi tunawatia wakfu. There are many people who baptize a child who's 1 month old. Kuna wana wao batiza watoto wakiwa mwezi mmoja. Baptizing a child who is 1 month old. Wanabatiza mtoto akiwa na mwezi mmoja. He doesn't know the gospel. Hajui injili. He doesn't know anything. Hajui chochote. And you're baptizing that child. Na unabatiza yule mtoto. So you ask like somebody, when were you baptized? Unauliza mtu ulibatizwa lini? When I was 1 month old. Anasema nilipokuwa na mwezi mmoja. 1 month old. Mwezi mmoja. No. You are misled. Basi ulipotoshwa. That's why it's very important. Ndio maana ni muhimu. We as believers, sisi kama waumini, to be in a class to be taught the word of God. Tuwe katika darasa kufunzwa neno la Mungu. We listen to preachings but also teachings. Tusikize mahubiri pia na mafunzo. Because there are so many things we normally do that are foolishness even. Kwa sababu kuna mambo mengi tunafanya tu. There are things we quote but they're outside the Bible. Na mambo tunasema lakini kinyume na Biblia. So it's good also to go back in the word. Ni vyema kurejea kwenye neno. So Jesus say you baptize them. Yes, anasema wabatize. And if you want to know the meaning of something, you have to go back to the origin. Na ukitaka kujua umuhimu wa kitu kinamaanisha nini, rejea katika mwanzo. We go back to the origin. Enda mwanzo. You can't just pick something from here. Na uwezi chukua kitu tu kutoka hapa. Go back to the foundation. Rudi katika msingi. Where did this word originate from? Basi hili neno linatoka wapi? Why did Jesus say use this word? Bwana Yesu akasema tumie haya maneno. Why was he specific that he used this word? Bwana akasema tutumie haya maneno. Baptize. Batiza. Why did he say wash? Bwana akasema waoshe. Why did he say sprinkle? Bwana akasema basi nyunyizia. Why did he say wash your hands? Bwana akasema osha mkono. Wash your legs. Osha miguu. But he used the word you baptize. Akasema wabatize. Now when you go back to the Greek people. Ukirejea watu wa Greek. Wayunani. Wayunani. You know you are also learning. Unajua pia tunajifunza. In Greek. Wayunani. The word baptizo. Neno batizo. It means to immerse. Unamaanisha alivyosema. Kutumbukiza. Amen. Amen. Tu yama unatumbukiza ndani kabisa. Kutumbukiza ndani. If you have let me say this. My inside of mine is white in color. Inaposema kwa mfano kitaba changu ni cheupe kwa katika rangi. I want this handkerchief to turn another color. Nataka basi kibadilike kiwe rangi nyingine. In factories we have what is called dye. Katika viwanda tuko na kile kinaitwa dye. Amen. Amen. Dye. So when this boy was doing some fabric work, wakati walikuwa wanafanya kazi ya nguo, they would take some of the materials or the clothes. Wangechukua baadhi ya vitambaa vya nguo, and they would tell you, give me that cloth so that I can baptize it. Na wangesema leta hiyo nguo ili nikaibatize. Basi neno lingine la ubatizo ni kutumbukiza. Give me that handkerchief so that I can immerse it. Hey, basi kitambaa ili nikaweze kukitumbukiza. Inside the dye. Ndani ya dye. Amen. Amen. So that's what it means to baptize. Basi hivyo ndivyo inavyomaanisha kubatiza. To dip inside. Basi kutumbukiza nini ama maana halisi. You immerse. Basi unatumbukiza. That's what baptism means. Basi ubatizo inamaanisha hivyo. And when you are immersed. Na unapotumbukizwa. It simply that you are dying. Basi inamaanisha ama inaashiria unakufa. Because now when you go inside the water. Kwa sababu unapoenda ndani ya maji. There's no oxygen. Hakuna hewa ya oxygen. So you are dead. Wewe umekufa. And then you come out with a new life. Alafu unarudi nje na uzima. So it's a symbol. Basi isha. It's a symbol. Ishara. Showing that you believe in the death of Jesus Christ and you believe that when he comes back you will also rise up with him. Ishara kwa unaamini katika kifo cha Yesu na atakaporudi utafufuka naye. And by so doing you are fulfilling all the righteousness of God. Na unapofanya hivyo unatimiza pati utuku ama unatimiza wake wa Mungu. Haki yote ya Mungu. Haki yote ya Mungu. But if you haven't gone through that water. Lakini kabla hujaenda ndani ya maji. You're born again. Umezaliwa upya. You haven't been dipped in water. Basi hujaenda katika maji. You have not fulfilled the whole righteousness of God. Hujatimiza haki yote ya Mungu. What happened to Jesus? Basi nini kilitokea na Yesu? When Jesus was immersed in water. Wakati Yesu alitumbukizwa kwa maji.
And when he came out, a voice was heard in heaven, now confirming that Jesus Christ is the Son of God. So when you are baptized, when you come out, because you are doing it in public, everybody seeing you. Now God confirms in heaven, this is my Son, with whom I'm well pleased. Now he commands the world to listen to you. Amen. Amen. Now you have fulfilled the all righteousness of God. Now in heaven you are complete. Because now the water has seen you. The Spirit has seen you. And the Father has seen you. You are now complete. Now God gives you the favor now. Even to be taught the word of God. Now you can understand. Because now the Spirit of God now bears witness with you now. God says, now you have stood with me, I'm going to stand with you. You have chosen to declare publicly that I am being born again. You have chosen to declare war. Amen? Amen. Ni kama umechukua kiapo. Sasa nimekubali kufa na kufuka na Kristo. You are declaring war. Umeanza vita. You know God sends his angels. Mungu anaambia malaika wake. To persecute now. Basi mpe ulinzi. Amen. Amen. And they begin walking with you. Wanaanza kutembea na wewe. That's why we do baptism. Ndio ama ndio maana tunafanya ubatizo. And baptism is done in water. Basi ubatizo ufanywa katika maji. You dip in water. Basi unatumbukizwa kwa maji. So before you baptize, you have to make sure that this water somewhere. Lazima kuna maji mahali. Where somebody can disappear in. Mahali ambapo mtu anaweza ingizwa ndani. For some will use swimming pools. Wengine wanatumia mahali pa kuogelea. Some will baptize in lakes, oceans. Wengine wanabatiza katika mito na visiwa. Some will even use this big sky blast. Wengine wanatumia hata mitungi ya sky blast. Amen. Amen. They just cut, they fill in water and they deep inside people. Wanakata na wanajaza maji alafu wanatumbukiza ndani watu. Philip baptized that Ethiopia iliona kumatabalia, sio? Kanda baraba maji. Provided there is what? Bora tu kuna maji. I saw some armies, they went in war. They US army. They were in the desert. And people God saved in the desert. There some of these soldiers God saved there. So the only thing they did was to take hiyo jembe ya katapila hii. Hiyo jembe ya katapila? Yeah? Ile mabanga michango iko lori. Katapila mani bulldozer mani. Hiyo. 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 So, wakachukua hema, wakamwaga, wakika ndani kutandarua, wakamwaga maji kaja. Hiyo kiti kaka hivi. So, muda yukona ingina na kaa na lala na muka. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Amen. So that's how it's done. Hivyo ndivyo inavyofanywa. We don't need to be complicated. Haifai basi tuifanye kwa ya kuchanganya. There are people who say, kuna watu wanasema, it's a must. Ni lazima. Uende kwa mtoni. Uende katika mtoni. Ili maji yaende na dhambi zako chini. Maji teremuke na dhambi. Ili maji yaende na dhambi. It's not in the Bible that when you go in the river, that water will go. Hakuna mali tumenda kwenye Biblia kasema ukienda katika mto. The moment you believe in Jesus Christ, wakati tu unaamini Yesu Kristo, you have been washed. Umeoshwa. Sio? Kuoshwa. Kuoshwa. Damu. Itutakasa ya kondoo. Ziwe safi. Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Amen? Amen. Damu ya Yesu Kristo. Inasafisha kabisa. Na ukisafishwa kabisa, maji just a sign that I'm dying. Nisha kuwa ninakufa. And rising in Christ. Na ninaamka pia na Kristo. Praise the name of the living God. Kuoshwa. Kwa damu. Sayo ya kondoo.
sayo ya kondo, ya kondo iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondo. We have been cleansed by the blood of Jesus Christ. Tunaoshwa na damu ya Yesu Kristo. And whoever that has believed in Jesus Christ. Yote atakayeamini Yesu Kristo. And you have not been baptized in water. Na hujabatizwa katika maji. This is the time. Basi huu ni wakati. We are going to baptize people. Tunaenda kubatiza watu. Maybe you believe, you just believed in Jesus Christ right now. Wewe umeamini Yesu sasa. Maybe you came in this place and without believing. Wewe ulikuja leo bila kuamini. But right now you have accepted Christ to be your personal savior. Lakini leo basi umekubali Yesu kuwa mwokozi wako. You have listened to this word. Kwa sababu umesikiza neno hili. You say right now. Na unasema I am a new creature. Mimi ni kiumbe kipya. I have to fulfill all righteousness of God. Nataka nitimize haki zote za Mungu. You are going to join the team. Unaenda basi kujiunga na kikundi. You are going to join the team. Unaenda kujiunga na maudhui. Kikundi. Kikundi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maybe yesterday you don't decide. Unaenda jana huko umeamua. But after listening to the word of God. Lakini baada ya kusikiza neno la Mungu. Say, I am joining. Unasema ninaenda kujiunga. I remember last time when we were baptizing people. Nakumbuka wakati mama mara mwisho tukibatiza watu. We had a few numbers. Tulikuwa na nambari kidogo. But when people were supposed to, there was people watching how we were baptized. Lakini walipo kuna watu walikuwa wanaangalia jinsi tulikuwa tunabatiza. And they were convicted. Na wakakush. And they said, why not? Na wakasema mbona nisifanye hivyo. They came and were also baptized. Wakaja na pia wakabatizwa. And right now. Na sasa hivi. They are very strong in the Lord. Wako imara katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Father, we thank you today. Baba tunakushukuru leo. We exalt your holy name. Tunaliinua jina lako takatifu. We thank you Father for your love. Tunakushukuru kwa upendo. We thank you Father for your blood that you shed at Calvary. Tunakushukuru kwa damu yako iliyomwagika Calvary. We thank you for the life that you've given us. Tunakushukuru kwa uzima uliotupa. Nakuomba wewe ambaye hujaokoka. I want you to say this. Atakusema hivi baada yangu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekosa mbele zako. Nimekosa hata mbele za wanadamu. Ndani yangu sina uzima. Lakini siku hii ya leo Baba, nimesikiza neno lako. Na mimi mwenyewe sasa hivi ninaamua leo. Naamua sasa nitakufuata. Nakupokea sasa katika maisha yangu, ndani ya roho yangu. Baba karibu, ingia ndani yangu, unisafishe, unifanye niwe mtoto wako. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, katika vitabu vya watu wa ukoo. Niandike siku ya leo katika kitabu cha uzima wa milele. Baba, nami nitakufuata. Unitie nguvu ili nikapate kumaliza huu mwendo salama. Maisha yangu nayaweka chini ili Kristo ukapate kuonekana ndani yangu. Baba, nasema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. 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 Hallelujah. So kwanza sasa hivi tungependa tushinde pale nyuma ya darasa hapo nyuma. Tuko na maji mengi pale. Tatumia pale kupatisa watu. So boys, wala ambao watapatiwa kitabu bila na kwa mtapatiswa. Kuna ile takasa ya mwisho pale. Naitwa ni pipi tu ama ni piwani? Piwani ya kwanza pale, sivyo? So wala ambao watapatiwa kitabu bila na mtaenda kale katika ile takasa pale kubadilisha nguo. Na wengine wasichana, sio wengine wasichana, wengine
wengine wanajua kuna shida namna fulani, si ndio? Kinajikiwa. So wasichana ama kina dada grade 6 uko hapa, si ndio? So wale ambao mnasaidia kuchukua kuna dada mikono kutoka maji, wana dada msaidie kupeleka upande. So wachie wanaume tena kushika mikono kupeleka kwa mahali pa kubadilisha nguo. Sawa sawa. Amen. Tuliokolewa lakini tuliachia mwili hapa. So tukitoa mtu huko napeleka huku, na vijana wanaume msaidie kushika vijana mkono, mnawaingiza pale, then tuende kutakatifu pale. Tukimaliza watabadilisha nguo, kimaliza watapuliza loshi, mtakaa hapa ndani, mtaweka nyumba za praise, wengine wakishirikishwa. So wale ambao watakuwa wamepata siku leo, mtawapea wakae hizi viti za mbele, alafu ngine tufuate nyuma. Tuende from there, we take over, then tukuja katika meza ya Bwana, tuna mashirika mtakatifu pamoja, si ndio? Kuonesha kama sasa tunaingilia misapa, tunakula pamoja na nani? Na Kristo, mashirika ambao watakuwa wenye ladha. Amen. Amen. So we can begin moving out kwa utaratibu, tusikumane kwa utaratibu, tukijipanga, wale ambao watengana kwa maji, tujipanga tuwe tayari, tuende pale, tufanye kazi pamoja. Mungu akishukuru sana. Amen.